Welcome to yet another exciting episode. Kana karibu kile ngine kingi kesi uta show yetu nyama itwa ngongongo show. Ngoje ngotavia ngoni episode 17. Never song get speed 20 tena. Ngea namba tanda tu eda jevo. Yes. Ni kwa ka ngongongo. No yetu ne kazabale lale no weekend mana ina kuona ivasha. Wewe dia kamu tu madhango ko baba. Mapisa. Makadhi makuene kaunti kitu hii kaunti masako kaunti na hindi na kwanti kuwata usukani na hindi guest wakona mgulivilo ometoki hakuwete jima abuwa nzomete kitu ambia kota tuti songa na hindi kitu kumiri ya kuse kuruwe kitu ambia neta ale tamboka aya mula hii pasongeto kusongwa yes na hindi usiu ni wamo yowa tukalituna sembu wakuna ivasha yes na kuya shoni ya kuwa shoni ya kushoni jitu vila tukatuko manja malote isa malote islo ya manja umanja na kuya kuwa manja kutandanja omanyi mbita kaya ye chief of the location kana portfolio ndia wale tuangia wakibalo kwenye chucha kulakini dhani kasita ni yomesie satani wingwati ya masatike ni gulia wingwati ya masatike thank god today wedding day kipenzi changu gabita kune ya nanga kandi chilebu wasia uyo museo ndika ine wasia ni kiengalalo Humu dhamu iti rafi wakwa mwenene mwono, rafi kwa wakwa, ula wetumete kwa sani, ni mwini, determination na passion yake, moves me a lot. Mwamu dhina asia hii, niki, noko ukatuke edhu kesia, mwono shone, ngulia ngutepe ngwone, tuka mwono, tuka mwono, tuka mwono, tuka without further ado, ekani mwelcome, eta wa Mukamba International, kana Kenny Bizzo. Yo, ya ngase. Diko wazo yomu vaccinate. Yes. Karibu muno. Asante sana mama. Ngongongo. Ngole kutavye mbonye. Yes. Episode ni 17. Ni 17. Tuna kuba hao. Nambe ugumi ya mwanza. Yeke wa mwanza ukina mwanere muno wa Manchester United weto wa nani. Ala mama Manchester United yes. Mwezi mwanozi weto wa nani. Weto mbonga mwelane. Nini zendo uwe. Nini zendo uwe. Lakini wezi mwela wa unge. Mwezi mwela. Mbore nisi zionde. So Bizzo. Yes. Karibu muno. Asante sana. It's been long time waiting. Mazeje wangu. No mwende tuna kuba hapa. Tinyo ndia biga. Nigeri tu ambie show yitoe. Mm. Nenda just briefly. Ututaje Kenny Bizzo no. Weta wonge ni Bizzo. Amite ba. Unda baje bonyu la ngindi ndi kuese na sambo. Yes, nene hakika mara na zie binge da mbatu. Sisi ya kuzani ni mara to kono. Anaela tu. You know. Yes, thank you. Kwa masito nita wa Kenny Bizzo, kana Kenny Bosco Wambua Movea. Ni kwa tiedhenu kwa umbali ni wambua noti. Sipa ya peka ndo nina yaki yaka alert. Hei Kenny Mbio umaba. Yukulia Bizzo yuzi mambosi kone. Iye kana yumo siende, yumo siende, yumo siende, yumo mbosi. Ndo kwa hati. Yumo siende, yumo siende, yumo siende. Uka kulia mundu wati wambua no mda mwesi. Weta mbosi. Weta mbosi. Wasi ya mbosi. Mwana Movea kana mwana wala. No one. Bosi konduwe. You know wa. Yes, Kenny Bizzo ni muna umeto kambo wa Kibwezi West. Makuwene County, Kibwezi West, Nguma location. Hende Kaungu Nezabu location. Na hende Kenze Village. Kauto iketo wa Kalakalia. Puno wa vigamuzi. Santi. Yes. Area nene ya kikombolio. Area nene ya kikombolio. Ati basi mamika aneza mwono. Yes, Bizzo. Yeah. We mwini. Ni mwini. Wadi wa wambi yendi. Wadi wa nyono ya mbe. Wadi wa mwene wa ya mbe ya pani. Nono tinye na wambi. Yes. Wa ya mbe ya pani. Ndiya kwa atasya kana netuwe so wina. Yes. And later on, that was since class 3. Nina kuni yao bandi ya, na vocalist bandi ya umau hapo. Yeta wasa. Yvita hiyo yeta waka dhukumani. Kavukumani boys band. Boys band. Na yu kumuku wa kweto wa ndinga. Mwana wa makau. Yeah. Mwana wa tu naenda wa kubuka soko ni kami kweto wa jasho. You there. Kyo ku next. Yes. Eh, kana maana atano. Kweto wa maana atano kana jasho. Tuwe di bubu peyo tu hoteli sana. Yes. Tuwe kuna siendu. Idhembe na kuni kuita lulu. Ni one, two, na jena. Nya one man kitu. Ani mateme yamu ina ala za mziki. Yeah. Tuwe di tuwe kuna watu hiki wa jingi. Tuwe kwa mweza na chare hiya. So show zenyu mwenye gea poster. Aiyo. Mwumila mwewe yana. Akita ayo ndenga nele timu yake na simu wale.
tulikuwa na shughuli that was class 3 so nime grow nikiwa najua muziki tu ni kawaida ni kitu iko unageta ukitulua tufurahia yani ndio hapo naaga na hesabu hiyo na talent you talent yako na hapo nani wewe unaje ni normal life yes kid of America yes you talent yako yule naona kabisa yule ni football lumbati hiyo na mitaani mzee ni andoinge maambio mangana mvela kana kama akakupika hapa game mbaya sana yes juma yesi mwana wa mvela ni na kwa wadi na kuna just for the sake of ah ningi na wewe kumuomba yeye kama unauziwa kile wana gitari lakini yule ndiendaga hapo ni kangimega ngimejita kana kizobia bila tuongetwa tu kama tuusa petro ma vlan tuwe tu kama uta tu andike tu usa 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 relieve tu kama tu naona gani kizobia kaindo kabwa angita gitari ya mbogu sana mwanano ndika kuna gitari na wana angika so na kudiku wewe kwa live tani mpaka wa leo ni choki tumenda kuna ndama kuna gitari ndio wage yeye eh dia dia kale dia like dia dia tikila kwa mwiko tabua eh ilikuwa mbaya sana eh naende yende tunyozu yes later on esa ugundwa ke ni biza ya kumbe no we kale one two yes na tinyo wa ndende roko eh badi siaku utungi neta or at least utuelesi a process yo tungiwa badi siaku just a process yeah. Iteki ya chao kana ni chao kile ya katika utungiwa badi siaku yo tilo uno ni uonene eti yes. Si ndo kambia ni si ni nai kundu na kuwe mwana na naona si ndo igwa ona ona yala mekwa yala mekwa hele naona si ndo igwa o baba o baidio na ni noni andwa suma baidio na ni makwenda kintu kibwa you out of that life experience no yes. Niwe I think I should communicate this yes. I think kintu kino ni kike in a way that tia ndo ingeme saikala ndo ya imedu kesi story human inge story but mundu no kwikala ndo ya kesi wapi and in that wapi because the pain lesson space story wa fulani wa manenga na ndo sasa ni makwa tia kumbe tiny tai kaona tukiona tukoka kabisa yes ukati you guys then I make a long story short yes through an entertainment or yes. Through education through kumsikile nimepiga ukati the other thing ni hiyo ya kwanza ni life experience ya pili ni zile vitu mimi personally zina go through na get kama mtu kuna vitu ambazo ziko duniani kama binadamu una feel yeah I need and the best way for me actually the best way ya kuji express na feeling is through music yeah, through music you know why you come kaambe kaniona you know one two na mweka yeye ni wambekie na eh na ndigolo na ndigolo leo kesa ndio mina na ende to hard kilumendele eh. Wakamba tunajulikana hiyo sasa yes eh fanyia mkamba kitu utamuzikia na yeah, kuinavyo tarehe sabini vale ni nani yaani kimi na kuja tarehe sana tarehe sabini tupo seven eh ningi bombu la sindo hiyo la mwana sasa iko ndo wengi eh yumo wanda chumbo corona kaka haya 2020 metoke ka yaani tunamaliza mambo mapema yeah yes. So the other thing inakuwa I'm a Christian yes na kuna zile mafundisho kibiblia tunasemanga I'm just but a vessel yes. Kwa tukienda kwa community natumika tu kama chombo unageta so God kuna zile vitu anatuelezea katika kitabu chake kitakatifu so naweza kuwa katika harakati zangu za kusoma biblia naona well I think Roho Mtakatifu ameleta hii idea ni translate ya wase ikuwe simpler than kupitia pale kwa biblia yes. Unapata yes. So mimi naileta kama muziki okay. And a thing happens na kitu ina come through na tunazidi sasa ku preach the word of God through music yes yeah. Na no gakukulia with it in the music industry why allow see what it akindo serious yeah ni miaka yana hata ni tano ni miaka tano leo ni tano na for those 5 years ni testimony about wanyako nenga na kwa wadi wa naweza sema nimeona God na inahitaji pia uvumilivu. Ndisa kwa sasa nimefika bado hata sijifika ni kama nimefika kwota. Unaniwa anamwambia, "Guy, can you be so guy?" Lakini ngiwa ngiasi, "Okay, well, thank you God, but I think I'm yet still to start. Bad, yeah. I'm yet to start. Yes. I need to go beyond my expectation, beyond any other person expectation." Nobody. We say that yani nimeipiga tu na naona kendo genga yako na kitabu yeye tu. Eh. Ukaele watu kunele zindo yao kaza da treasure. Tena kama yeye liko. Eh. Na njoo maiko. Eh, yeye njoo maiko kwa kwa na flute hizo tu kwa mtu. Unakwacha. Ndio ndio zino waboya kabisa. So, I just thank God for the fire has taken me. No, na si palani naye hiyo. Tivo ni hiyo usual tivo ke the wao. Na tivo ngedi wao ni. Yes. So, with your support, with his or her support, with God's inside my project
kila kitu inaenda sawa. So for those 5 years zenye nimekuwa kwa game, naweza sema God is good and all glory be to him. Yes. Yeah. Na ni why sai kala uka regret direction no wasi ya wini kana ya usani. Yes. Jazz or regret. Yes. Jazz or regret. And digo kwa chuno is or regret. Yes. Cause the main thing is I do music passion with a lot of passion. Yes. Wadi unjika I nige ndaka ye ye. Ubi the time. Do. I be the time. Yeah. Kana nige wadi ka ye ye zombe tangu ngungu. Yes. Kana nige wadi I ni se kuipa ni na besa mbinge kupetu ya wadi. Like vile tu nilianza mziki na wasi yeta kendo nika kuma ngone. Nukwate, na baiki yondo kimu, yone ya sawa na kilungweka kumango ni bado kihipa bills. Yeah. Na feel, wow, ikitu naifanya, not just for the bills, but bado ina pay bills. Yeah. That's a reward. Na hiyo reward na shukurungu sana. Paingwa mungu utepata a reward. Yeah. So, na shukurungu mungu kuni reward through events, na hito event. Kuni reward through a place, a platform kama hiyo ngungu ungyo. Uweze ya nina habikio mungu fulani, tutavikiana, noa minoma na. Yeah. I thank God for that. Yes. So, music, ndia iso regret. Na ndiku kato noa, niso regret. Yes. Nundo awadi. Yeah. Pepe ando pepe kule ando mekula sia muno. Mhm. Makasi ende ya ume ai nyu mwane ya mbesa wadhi ni hata kanosa nini hata. Mhm. Ndio kwa kifupi uta viando. Mundo atonyokota income through music. Through music. Yes. Okay. Pe platforms fulani sia da uta YouTube. Through YouTube no kwa tembesa. Yes. YouTube ba yodo mwa na mbesa hata. Tio wadhi kama yewe yelo ela video. Weona kala ka advert yaze ai skipu ka indoka ende kwa matinda mmanjwa matinda mega you are skipu akita kwasia ndwe ni reward ndwe nenga ka sibingi no amba taka indo no kwasia no ni kondo kungi kuye ka yewe kwa weta simu ingi sia nguvu sana simu zio alipa play store we download like boom play ando malike wa ema search kin bizo ma stream wa stream balizo still we daga kata wa jenga musani peke ndo kitwa skiza tune watu the more watu wanaeka ndizi kana nowe zona nga kama nani tabiando mambe kio kama ni kana zi ndo wele je ya eh mweke skiza tunes mara mainge at least ni mweka na mweke leo o mwini aya inge ni siadi. Yes. Siadi siadi ila corona inoki ina tutumbe ni tiende tu weza ni wingwa siadi juwe zaidi ona kwa siadi ne de tungo che na yu ndo mweka la kandi position na kwa iki ni corona ndenga nisi you know have a deposit ne ne kia ni watu bengale ni wabaye yugezaide mwana akupa kedha nokwino na ngungunge na veo deposit yako ndaite ndaite mwa ndo ngo ya mumezi weva chade nengoka. Yes. Lakini mo aide gale wantu no mwane pole lakini tweka tusobye maundu ngaino ende yakweka ne sana maundu mende na ubingo. So events ninge itutela sana ta aini ugezaide ya hawege ndo mwana weko kaundu weka kaundu na nyao na nyao. So mwego na events tuite ya ini mwa chadi kete wadi ti chadi na wadi ba wegi omwene atebo na ebo pesi ndili robot sana difference ya ebo ni eta change fulani ngeze ile piano wako manana ma fans make mind direct na ndio give out tutaje. Yes. Yes. Kindu kingwa nibwa hizo ni platform sila ndo nasi ya tukwatanga income nasio. Yes. Yes. Na mibango yaku kwa kila venture mundu ni with ena future prospects ena plans ya kisia future. Yeah. Utonya kwa sene chao as in we wanna can be so ever kwa sene miaka teli tatu yukite Mukamba international my dream ni kutoa kikamba ndisianza baza sana. Yes. We say that the number 20 kesi ya wahamba nati. Oh, wahamba nati. Na wadi usiko rasisi wa miambea ukamba ya kanisa ni ya lindi mutikana ya si. Wana mozelela. You came to chuchu kini ngayi challenge ya nangazi hei. Kwa ni ngazi? Ngaiwa kwa eno iwe ngwenda. Asungu mahamba. Ah, no iwe ngwenda. Umu mechila asungu iwe ngwenda. Ah, no iwe ngwenda. Nwezi chumi la abuwe. Yes. Itina. You can say that you came to nichoka. Design yesu. Nebu. Lakini maine da chao. Chikamba. Nukwacha. Yes. Design tonye madamuni bata na kituwa Emiko's gay. Mm-hmm. Ah, kituwa angi na Ufaransa. Ah, kituwa angi na wapia. Kituwa jenduka jongi na kwe. Yeah. I just need to embrace that Kamba culture. Mm-hmm. Not Kamba culture, but I say Kamba because I know that language much better. Yes. I mean the African culture. You get? See, we are part of African, but African culture. So I need to embrace that culture through my language.
which is camp. At least iweze kung'aa tu na kuendaenda and tufurahie bado hii shughuli. Very true. Yes. So in 3-5 years ni kwa titenga hii abantu aita basa sana. Mundu ninaaminie kwanza. Umu mitie basa mwanu iwe ngwenda. Eh. I know iwe anondwe te basa mwanu iwe ngwenda. Eh. I know iwe ngwenda. Yani that has been my passion nataka tukue mbali zaidi. Yes. Yeah, na nina wewe kwatu kabisa. Ndiye mwa kutongelela. Nina support yako na yako na yako na yako. Yani yenu nyonde. I'm very sure we can go far. Yes. Yeah. Na niendo kule kulio. Nemi say sometimes ya mbitu andika hao. Mbati tutu kandika. Mm. But nemi kisi ya mbati siyaku. Mm. Ta we satani we mbati ya masati. Asura mbata uithi ya nitune. Mbaka tu wana tuini tu kuenda kuenda yeah, tuka fraikia. Yeah, yeah, yeah. Ti mbati yo besi uka uke ya kira mbunu kufraikia. Mm, mm. Nichia ukitu mawadhi weza moyo. First of all, feeling. How do you feel it? Yes. Are you faking it or you are doing it realest? Mm-hmm. Yani ukwe teka ifan na nuu wewe ai kano wiki te kumangoli. Yeah. Nopate? Yes. First of all, nye nenda amba ika wadhi u ndani pia. Yes. Na newe ni mu yani, I'm very sure, even if it's not 5/5, 3/5, what a feel of a ball. Yes. And that's my greatest moment and nye na feel iki, wow. Ame feel poor, yule ame feel poor. Oh, na kundu na iwe mu yo. Okay, sasa ne ngotata ye ngengwe yo mu yo because siezi manage 100% ne with ye mu yo kila mu. Okay. So, kila kitu ma at least no have those kind of nini. Chambe na ze ni feeling. Mm. Ni we wata. Okay, kendo chujungu ke weta ye. Is it real kana ngwe je ko fake? Okay. Yes. Ni ko fake. I kana ngwe je fake. And then ko fake. Obvious. Ama tuilo la ngwe yo ani ma chano kie. Mama na. Ni mama na kabisa. We take you na feeling. Te fake. Ekeba nikipe upeo umoyo fulani effect is we transfer mpaka kwa hiyo then again akangu na feeling yoga au pege ndo nipata acho before I do any track nyenye nipata mnao kuboya. Yes. Before I had feeling wadi ne. Yes. Nini yanga well nina kitu kiseta na mpaka me na mwi na namasi ya kuonde. What about the other world, the spiritual world? Yo no tomorrow wa kumu takatifu wa confirm kana kiko no no nyi personally ne vukese vibe. Yes. Ni record ya wasimu. Mm-hmm. Na ndiye ambaye kana naende ngebo ngewe. Oh okay, if it's a vibe ni kuka inge you are the usual na feeling you say my sau ka inge nyako ni so no ngi this studio we ka hata. Mm-hmm. It's not yet confirmed but ne so kilo ni lungi iwe yo ka inge jambe ukina mbene. Mm-hmm. Ndane so record. Yes. Jambe ukina kila na record yewa ah ni studio direct. Kidding wana kile ngimana. This is I'm not forcing this. Ni feeling it yes. Come through. Yes. And I think this is the right time to bring it out. What we pray, what we okoke, yes. What we want mema, what we pate hope like yes, na strengthen to strengthen the knee. To strengthen. Komesia. Yes, komesia. Thank you. Yeah. So with that ni wa frasa na so ngai no mosi. Na ni ugulia ni kana pia mosi yeye sana mundo kuenda huko liko wini ni amanya. Kile kitu kile taki ilie. Kumba nyawadi ni kana uga yuka record audio. Ikoteki ya how long. Nikindua muka au kaandika mistari ukaguka kone ya bizengo kama ninyo zio nukete studio. Na bala o record ya ninyo zio nukete studio. Eh nukete na why sina gwe yomba nye kanate kone video next week. How long does it take? For audio mbaka video. Trust the audio. Tambi audio. Yeah. Audio like ni tegemea. You my friend wa stream mwanamuziki bado. My friend bizengo bado mwanamuziki. Yeah. You kila mtu ndio ana nini yake. Na hicho kitumiwe ba usini Mr. Wise, uone ke ni bizo, wewe ni bizengo, wewe si anja zina sio kwa like we are just different. Yes. So you ndio maundo mako ni kuna yuta audio. Yuta kwa ndio wale zina kwa na record hii. Na ene kana hapo ni wewe kwa kai ingi ni wangu zao kuna simu na zi ni nyo zi nunge tutu ya kaila wangu tu. Na ni bata mwanona kuhi studio na ya idea. Yes. Ni keenda yu kuhu hindi ni obvious. Ndembo ndume asya ayo kalabalani. Lazima pedo na kithembe of lani. Mm. Juna biko studio ni kwa ana asya kine kithembe of lani. Na indi mavibe mwonde ni ete asya kithembe of lani. Uthe ni verse 1, uthe verse 2. Provided na idea kila nguina. Nukaje. Yes. You cho think ya nikia wadhi kuhu ngire kodi ya kuhu utu emi ni ya wangu. Na hindi njuma wa kithe mbeo ni. Yes. Ngibi. Yeah. Yule itarao ni hindi tukuyo kisa hindi kuhaka nyandembo ni. Ya mbete yonu tele ya ambeli.
Kanedi ute leo kaini. So wanti kutumingi kawati nenda at least kukika na ngoyo mwa. Feeling moja. Na hivyo hivyo ni wanda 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 mwondo uyo kurekodi, ulo kwendo wadi urekodi. Ndake kawati ni kuhitha, kenbizo mwa kwe kawati. Ndake zei ka show ya ngungu ngeo ya kena kukuti kuhitha nuhonye ka ee ya yika ya. Nuka atate komedi ni kuhitha, nuhu kwe kachapu. Blimton nuka zambi ya kasi ya kako maana makamera kuhitha nuhonye ya yikas. Just do your thing vile unaifeel. Bila coping ama bila kuifanya sababu mtu mwingine ameifanya. Do it with all your heart. And literally uko na zendo zyasi o. Na wewe hata ila wewe mtani kana upitilio kumelano hiyo wadhi wa kuta ukitu wewe kana wewe ile TV uko na ila ya wendo tiji da ukitu wewe hata tamusa. Ni wa moyo sana. Kwanza yuta harusi sisi ile tokamba. Yaani wewe je hiyo ni mwita ila yako ya wendo. Yaani ngiwa yaani they are appreciating their own. Okay. Yes. They are appreciating something good. Ni wa yani encouraged. Mkwati? Yes. Nundu ya kango rabia ukamba andro mwende mbozo mwondani. Na we minyidi. Na ye maisa uke. We were wa tulong sana. Ewa. We banda ingu ye maisa uke. We were we mutulengo sana. Ewa. Lakini wa banda mbozo wesu. Ni wa minyidi ya ni uke. Ni osia ya mabozo wange mahingi. Uyoba. Uyoba. Bozo na anyonyi. Weza wevita. Moyo mingi mwono. Ukisa de wonga njina isi ngoko. Eee. Kukwate. Yani I usually feel that. Na feeling yes. Appreciated. Na feeling encouraged. Na kuambiwa. Keep doing it. Na manyeo nyanyai. Nikindu kiva tangasya ni usubie. From day one, day two, day three. Na sasa tuko hapa darling. From day one, day two, day three. Na sasa tuko hapa darling. We thank God, it's a happy day, today. Everybody ends up, it's a happy day, woo! Today. Allah, wedding day, kipenzi changwe. I've been loving you, oh baby girl. I've been loving you. I don't know what you do. I've been loving you. Baby girl, I've been loving you. It's a promise. You guys know we were not poor. Yeah? Baby girl. I've been loving you. Mama, what did you? Mama, you have your Masati. You have your Masati. You have your Masati. Masati. Mbona wanifuata shetani, mbona wanifuata we. Safari kukuruka karako sisi ya naitina noiweka dhucha. Mduambe ule ya maembe maku Yesu watongoze. Nundo nowe musumbi wasumbe Yesu watongoze. Aha we satani ungwate masatike. Ani ukule ungwate masatike. Ala we masati ke ai oh. masati ke ni weta bala betata we you get out there la moina was it la re what the jane we kapo no concentrate no concentrate so hivi nje Daniel Tsai Tabalanda. Oh, some nice one. Yeah, good vocals. Thank you, Mazen. Yes. Asante sana Mazen. Ni ugoli yae. Ni practice mweka haya wazi kana ija ugiende ya. You practice you indies. It was no practice which makes perfect. But in you get away there. You know to the over the studio. Ngiwa bani ona zindu. Ngukiza ndi ngisika ndi ngina nezo. But you know the ngiyabu ngeko no kendo ke yokanesa na kwanza utwaze no kwa neema twaze neema inachangia sana it is wangone yaba we enye we mwana ndaza banga kwa tt si we chagu mwana wacho nu meradi ni kete uma pa wacho yengwa je kete uma wacho yes kepizo nice one twende na kumina yeah ni enda yupe mwana rika wao tusia yesu ni mosani ni producer ni cha wewe una kendo ukwendo kwika ona kete di maisha ni kwanza mwaka nenge yeah ni ndo matabio ke cha mafuta na roho wewe umbilo leo nzia hii si baba kwa masito ni mtaweza ni toke ni bizo mukamba international na ndiko utabia kene kuhitha nini simu no ndiko utabia kene kuhitha at in like billions
Ni utabia kende kwitha nini sino kiutedie in one way or the other. Na beke ndo neba anese kana advice, take it from anyone, but you are the decision maker. Yule utabia okengu yate, kendo jambe piti, piti, uwezo uweka ata, ikia piti. Onaweza magwete kwa asia, ndo tuwa ndweka, ndweka, ikia piti. Nuhundu nga utabia kalakalia wala numete neba asa. Kalakalia wala numete neba asa. Mugoli ya mundu wero, Mr. Hoy. Rezi yodi kundu kuhumu anosu. Ife friend, wakosu yodo wa Mr. Hoy, mwano. Twadi, twadi, angu lehi. No, twene sovika. Ngemuna, twedi mwa, twedi. Niba asa, na kekane edu kisi alama mbea ndutu honga, ndutu poa, aiwa ndu kwe tu, nundu ni kumbo kama mwano. Nye nzome edu school mbinge ba idhika ya. Na school ila nzome edu nasome edu yambe na kuno expel ya kele ya kuno expel ya katatu, ya kana. Inya kwa sima kwa community wa zia kitu angola. Nungu wate. Na me mwana edhe pa ingwa, dhini ya kitie kwechwa, dhini yo iwe, dhini ye kiwa ata, ima no ayo. Na nyelana onyene na kuno ingi expel ya katano, school ula na yena kwa ata. Tena na kuno keli tam tu kwa ambeye. Na after na register mutiani wako wa KCSE. Na semba kundu, na sindisi waka kuhuwe, nyabu ya dikuwe kwa njiwa tabisi ya, yu ya kita kutuwa wa confirmation. Tete ya eno kaiki, nyena kita kwa haya mwambasa. Na kukuni wane ya dhiani ya angani. Hakuna ushukuli ya kwa, na hindi toketa angi ya kweka moti yaani. Asi wakethia. Na kuni ya nyako simuna mwei. Mamu wana, jina iwa mwei mgole ili letiyo ni. Jina iwa mwei kata, lakini ni mkukoli ya. Iyo ni ishara tosha tu, pengu mundu kweche kwa ya. So, na mwea, ningu enda kweche ya wekeo. Kuma kuna uwe, daddy, nye nwagie kalila muti yaani wako, nye na isho na mwei. Nondo yuko uwe, nini ni naisi, kamu, ne yeto musini waka lobo, chao kondutese nga hika pisa. So, naase, nini uwe hako inga hika, ningu endo tata. Ningu endo tata kabisa, nima ne kweli kwe inga hika nande kwe, mye mwene ni experience. Nani anga hii, pa ingwa musie yote pata na resorts nzeo. Na the only thing which can bring me back with parents, na maimo, meninenga asima kwa hope, wala ni kweza na resorts nzeo. Aki mwa, lukambete ke liangu hati, ii. Lukambere liangu hati kendo kibu, auta kiteze kwa kiendete. So, na nona wambika ou, ni mana kwa kabisa kwe ngai na we ngai. Nani angu wabuko madhuru my talent. Ilani sini na deo kibichu. Na nyenadi na this school after twa kona mutiani yamto mayuma glasi ni maiti hizi ni ile nyenazi ni ile wapi bwana tuma twa mimi naweza tabengo mundu kwenda ivo associate na kwa ningi mundu umexpel ya mutiani thank you anyway agitaoka ya agitaoka na nyenoma nyenero kama usi peke thima twenzi na dada na mbeo bando mboka gitulia hu ngi kalwa musi ya kwasia. Wano tuye sikila kikukwe kaja wano malizo tiasu. Wambi ya kuziogo ingo yuka elesa ayagu. But I had one thing. Na iti ngai netele nukuwane. Ethe ya wiku. Nikedani mande which other direction am I going to test. Matuku watatu mwiku wakata 2. That was 2014. Ende simusi ambe ya kuka. New results si uma. And I tell you. I got a grade which I've never got in high school. Nana atongo si school loser. No melane mutongo ndongo eti umeto na bugeza wa mbaza na bubu ni bona isi aja kwa huba ilio ba ilio that was the very first time inyako anenge you hug you kwa wana nyoka nani waambete kila kabisa hapo yazi waka mwana uka nukwacha dada kakua proud and the whole community ya bai proud na maa change perspective na yes ya kana undu aragwa na ndu ndu ile take yaba chongo undu aga just be you and believe that one day one time there is a turn around na ende kuma bubwende niona inje na inawadhi wa hakuna jambo ngumu bwana Yesu asiloliweza o binadamu anaweza shindwa lakini bwana Yesu hawezi shindwa hawezi shindwa hawezi shindwa. That was Luke chapter 1 verse 37. For with God nothing will ever be impossible, just believe in yourself and do your thing. Kuma wawinde, choza mkondo hongi. Na hindi, I thank God, nondo, a lot of my community, my youths, manani, watu wengi, wamekuwa kiamini. Kapisa, we can do this. And I know, niko na test mudi, so wazikibao zana community ya kwetu. And that's why mi nataka at least,
yende yende tuzidi hivyo to encourage mtu na hicho kitu milawa ngoli ngoli na kumbuka ba na nienda utaje mundu usio hata lakini ukisema kile utabagwa ba paya nandwa iwa biashara hii akwambie kwa kwana kwa hiyo kibanda ati wewe nini ayu wika wewe bingwa driver wewe bingwa driver na mimi nitayupa hatu ba wewe tu kwa Falme Entertainment. Yes. Mr. Weza angeambiwa jo hapana haiwezi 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 atiambiwa wasanii angalia wasanii wamepiga videos kwa vitu zingine mingi well kila kitu inakujanga na neema yake. Yes. So believe in what you do, believe in tia bidii na kuwa muombaji, aminia kila kitu upenda reason yake. God bless you. I think nimekuokoa ndio ndio mambia kwanza nataka kuokoa. Eh ukienda session ingeya kitu takiu. Yes. Mata pia social media wapi? Mara nyoko kwa ati hata yani. Okay, Kenny Bizzo nongwa ati on all social media as Kenny Bizzo Mukamba International. Akani unyeme wani kenaweze tena mwambo na mwekaji ati ya. Nino ni ando angi mabingu ya taka undiezu. Osho. Osho, yes. Kenny Bizzo ni K-E-N-N-Y-B-I-Z-Z-O-H Mukamba International. Utanipata kwa Instagram, Facebook, Twitter na ndi toko toko ndili gile ndili gile toko toko ndi wau na chutu na chutu kabisa wezacho Kenny Bizzo alafu wabika wa YouTube kindly peka ndoka tuni kia daka ndike tuwe subscribe please na kuomba tu kwa heshima na taadhima mazi go subscribe finya kwa kitu alafu tuzidi kupanda juu tuende ende na uki liawadhi uho kamba ni mkona tuwete tuwe style ingimbi yao nzio yo na moyo kamba urban music yuke takuka nani wadhi yuke tenesa sana. Guys, support, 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 and I believe that we're going far together. Very good. Yep. Thank you so much. Thank you. Asante Kenny Bizzo. Asante Ngungu Ngosho. Ondwa kumbe la Ngungu Ngosho. Eh man. Episode 17. And we're very excited. Yeah, we can answer. Amen. Na chigeno daba siya mundo. Ondwa siya. Nya siya. Passion first, man will follow. Na ikendujo kiwaki ya. Passion first. Ondwa nge makati. Yes. Ondwa tena passion. Ibeza njiko. Yes. Ibeza yuka ondwa te passion. Ndio sio kadariwa na ndio sio riwadi wa kidote tena baada hajo ubate. Yes. Na ndio waambia nani episode jao 17 eh imwe na mwanza eh na hiyo ndio kuundi imwe timwe na ndio kuye in the spirit of world mwanza tio imwe no wakwaje kaita mwe kenesa. God bless you, thank you so much mother, the team behind Ngungu Ngungu Show, thank you so much of Falme Entertainment mzee for the good job which you have been doing over here, videos kila kitu photography nini nini tunazipiga hapa. So guys, asante sana kwa yeye pia kwa kazi nzuri unafanya kwa community. Yes. Ukambani tunakwenda kukwenda. Asante. Not only Ukambani. Tazabali lale. Tazabali lale. Togele jagogelia. Kogelia gogelia. Tale ne wangu line. Unlight katandeka. Twende international. Safi sana. Asante sana. God bless you my people. Thank you so much. Yes, nikwata ni mwegwa. Nimuona. Onotwambia na otwamina. Na mosia yesia ne mutungi asiyesema hapa ni mutungi ya mbea munondo wa kutupata mbau kwenda tuambi twaisia ngo mpaka tuoka 10 tu ina keke ni mbizo kama Mukamba International episode 11 na tuami kunia vapa peto wa Falme Entertainment kwa Mr. Wise olange na dimwete wa mama nyapiyo upo wake kwa episode nyingine yokete. So ni mutungi ya mwema ne muno muwe mwe so much appreciated na ngaye mwe kanesa kuma Blinton Studios kana films na hii ni Utisi Media tikwetengea tikwete styling dina kigecha motavia naivata nenyu.